aya nilizozisoma ni ndani ya surati al-Anbiya kuanzia aya ya 39. Kauli ya Allah, law ya'lamu alladhina kafaru hina la yakufuna an wujuhihim an-nar wala an dhuhurihim wala hum yunsarun. Ni muendelezo ya aya ambayo tulikomeka nayo katika darasa yetu ya jana. Allah tabaraka wa taala aliposema khuliqal insanu min ajalin, kwamba mwanadamu ameumbwa akiwa ni mwenye haraka katika kuomba yale ambayo yanamdhuru yeye mwenyewe. Saurikum ayati, Allah nasema nitawaonyesheni aya zangu na ishara zangu, fala tastajilun, na wala msiniharakishe. Tafanya mimi mwenyewe, hakuna haja ya kuntaka haraka. Wayaquluna mata hadha alwa'du, na wanasema ni lini hiyo ahadi, kwa kuifanya kwamba iko mbali sana. Itakuja lini basi? Kila siku tuambiwa mata hadha alwa'd, ni lini hiyo ahadi, ili tuone in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wa kweli mnaotangazia kwamba kuna kiyama kitakuja, baada ya kiyama kuna mfufuo utakuja, baada ya kufuliwa kuna hisabu zitakuja. Mata hadha alwa'd lili istibdad, wanalifanya jambo liko mbali sana aliwezekani, kwamba lini tafika hiyo. Maana wazazi wetu waliambiwa hivyo, babu zetu waliambiwa hivyo, waliopita kabla yao waliambiwa hivyo, lakini tunaona hakuna kinachotokea. Siku zote ni habari tuna maneno. Allah anawaambia na kuwajibu, lau ya'lamu alladhina kafaru, lau wangelijua wale waliokufuru, hina la yakufuna an wujuhihim nar, katika wakati ambapo hawatoweza kuzizuia nyuso zao kuungua na moto, wala an dhuhurihim, na wala hawatoweza kuzuia migongo yao isiungue na moto, wala hum yunsarun, na wala wao kipindi hicho hawatonusuriwa wala kusaidiwa na yoyote. Wangelikuwa wanajua yale ambayo yatawapata wakati hayo yote yakiwafikia, basi wasengelifika kudai wafikiwe haraka haraka na hiyo adhabu. Maana siku hiyo ikifika, mwanadamu pamoja na kuupenda uso wake, katika kiungo chenye thamani kubwa kwa mwanadamu ni uso. Ndiyo maana Allah tabaraka wa taala katika adhabu pia kakitaja kiungo hicho ambacho mwanadamu akirushiwa mawe, kitu cha kwanza kukinga atafanya hivi. Huu ni mwili wake pia, lakini akipigwa mawe yeye atafanyaje? Hata kinga uso, kuonyesha ni ashraful a'dha'i lilinsani, ndio kiungo bora kwa mwanadamu anachokithamini kabla ya vinginevyo. Kwa hiyo ndio maana Allah tabaraka wa taala katika hii aya pia amefuatizia vile vile mwanadamu anavyothamini kiungo chake kile, kwamba makafiri wangelijua kwamba yatakayowakuta katika adhabu, siku ambayo hawatoweza kuuzuia uso wake mtu kuukinga na adhabu ya moto, wala hatoweza mtu kuzuia mgongo wake kuuzuia na moto, wala mtu siku hiyo hatakuwa na wakumnusuru kumwepusha kupata adhabu ya moto. Wangelikuwa wanajua hilo, wasengemtaka haraka Allah tabaraka wa taala awaletee adhabu. Maneno haya ya kibehi kwamba mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, wasengeliyasema kama wangelijua siku hiyo namna watakavyodhalilika. Lakini makafiri hawajui hayo, wanaona habari tu inaenda tu kwamba ni hivyo hivyo, kwa hiyo wanasema wanavyotaka, lakini siku hiyo watafedheheka kuchomwa na moto wa Allah tabaraka wa taala. Katika lugha ya Kiarabu inapokuja lau, tumeelewana, inahitaji jawabu, na Allah tabaraka wa taala hapa hakuhitaja jawabu lau kwa sababu iwe ni shamil, inakuwa na balagha zaidi katika kumfikishia yule mtu ambaye anakusudiwa kuelezwa mambo kama hayo. Maana yake lau ya'lamu alladhina kafaru hina la yakufuna wujuhahum an wujuhihim an-nar wala an dhuhurihim wala hum yunsarun lama qalu hadhihi al-maqala, kama ungelijua yale yatakayowakuta
kipindi ambacho adhabu inawateremkia, hawawezi kuzikinga nyuso zao na moto wala migongo yao, wala hawapati nusura, basi wasingelisema maneno haya. Maana yake ni hivyo. Jawabu lau imeondolewa ili ifike zaidi kwa wale walengwa, waelewe kwamba kusudio la Allah tabaraka wa taala ni kubwa katika jambo hilo. Bal taatihim baghta, Allah anasema bali kiyama kitawafikia wao kwa ghafla. Kitu kinachokuja kwa ghafla ni kile kitu ambacho huna maandalizi wala uwezi kuleta toba. Ghafla kimetokea, kama yalivyokuwa mauti. Kuna watu wanashikwa na mauti hali ya kuwa hawakuwa na maandalizi ya kuleta toba. Mmoja wapo akiwa ni Firaun laanatullahi alayhi. Nyote mwajua kifo cha Firaun kilivyotokea. Amefikiwa na umauti Firaun hali ya kuwa tayari roho ishaanza kutoka, anaanza kuleta toba na kuamini. Lakini wakati huo toba ya mtu ndiyo imekuwa milango yake imefungwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba milango ya toba iko wazi mpaka pale mtu anapokuwa kwenye gharghar. Yani roho itakapofika kwenye kifua hapa, basi milango ya toba inafungwa. Na ndiyo Firaun alipokunywa maji katika ule mto na katika ile bahari, basi alielekea kwa Allah tabaraka wa taala akasema amantu bi annahu la ilaha illa ladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Allah akamjibu al-ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika bibananika litakuna liman khalfaka aya. Ambiwa wewe leo ndo waleta shahada, umeishi umri mrefu ukidanganya watu kwamba wewe ni Mungu, ukidanganya watu kwamba hakuna Mungu zaidi yako wewe, tena kwa ujasiri mkubwa ukiwaambia watu kwamba wa hadhihi al-anharu tajri tahti, kwamba hii mito mnayoiona hapa Misri ni ufalme wangu, mimi ndio nilioitengeneza hii, kama Mungu mmetaka itokee hii imetokea. Sasa leo umekunywa maji, roho inatoka tayari imeshaondoka kwenye miguu, ishafika kwenye kifua, wasema nimeamini katika Mola ambaye wamemwamini bani Israil. Al-ana wa qad asaita qablu, sasa hivi ndio wakumbuka kuna Mungu wakati kipindi chote ulikuwa ukiasi. Sasa kiwiliwili chako tunakihifadhi ili kwa wakaidi wanaokuja baada yako wewe wajechukue mazingatio kupitia kiwiliwili chako. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akamtoa roho. Na hii ni fundisho kwa kila mwanadamu kwamba fursa anayo ya kumrejea Mola wake kwa kutubia yale makosa aliyoyafanya. Asingojee yuko kitandani anatizamiwa roho ndipo atake kuleta shahada, huwezi kufanya hivyo. Au wengine hatujui vifo vyetu huenda vikatokea vya ghafla, mtu kupata ajali, tumeelewana na mengineyo katika hayo. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hayo yote. Bal ta'tihim baghta, Allah anasema kiyama kitawajia wao ghafla, fatabhatuhum, na kitawashangaza. Kikija kitawashangaza watu, kana kwamba watu walitamani kwamba wangelipewa taarifa kwamba haya jamani, kiko hapo Shinyanga, watu wa Mwanza, kuna yoyote anotaka kutubia, kiyama kiko Shinyanga, na wa Shinyanga naoambiwa kiko hapo Singida. Lakini halitotokea hilo. Allah nakisifu kiyama kuja kwake, anasema bal ta'tihim baghta fatabhatuhum, kitawajia kiyama watu hao au walimwengu, kitawajia kiyama ghafla na kitawashangaza. Kila mmoja atashangaza, sasa mbona leo jua ni hivi, mbona ardhi leo iko hivi, mbona milima ni hivi. Lakini mshangao wao hautokuwa na faida. Na hapo jua likishatoka huko mashariki kwenda, likishatoka huko magharibi kwenda magharibi, ndio ujue kwamba kila mmoja amefungiwa daftari lake, hawezi mtu kuleta toba tena. Yale aliyochuma tayari ameshayachuma, aliyopata amepata, kama sadaka lau ile wanaosema mwenye kupata apate, mwenye kukosa akose. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kupata. Fatabhatuhum, kitawashangaza kiyama hicho, fala yastati'una raddaha, na wala hawatoweza kukizuia kiyama hicho kisiwafikie, wala hum yundharu, na wala wao hawatocheleweshwa kuingizwa katika mikono ya Allah tabaraka wa taala. Kikifika basi kimefika, hakuna mtu atakayeweza kuzuia kwamba kisubiri kwanza. Hilo la kwanza. Lakini vile vile Allah anasema wala hum yundharuna, hawawezi kupewa muda
wanadamu kwamba wasubirishwe kwanza, labda kuna mmoja alisahau toba, kuna mwingine alisahau kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Hapana, kinapofungwa mlango wa toba, kinapofika kiyama, basi watu wote tutaelekea huko, aliopata apate, aliokosa akose. Ni swala la maandalizi, na haya yote ni kutuzindua sisi binadamu kuwa tuwe na intibah katika maisha yetu. Ndio yale aliyosema Abdullah ibn Umar katika kuifanyia sherehe hadithi ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, kun fi dunya ka'annaka gharibun au abiru sabilin. Tumeelewana kuwa katika dunia kama mgeni au mpita njia. Usijitumainishe hapa duniani. Kama vile mimi leo niko Mwanza, siwezi hapa nikafanya mambo kana kwamba ni mkazi wa Mwanza, maana nitaondoka nitarudi kwetu Tanga mimi. Kwa hiyo nitakayofanya hapa ni yale mepesi ambayo hayatokuwa na ulazima ya kubakia hapa, ni yale ambayo yatakuwa Tanga. Ndivyo tulivyokuwa duniani, tuwe kama wageni au wapita njia. Abdullah ibn Umar baada ya kuyaelewa maneno haya akawa anasema, idha asbahta fala tantadhir almasa wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah wa khudh min sihatika limaradhika wa min hayatika limautika. Anasema unapofika asubuhi usiwe na matumaini ya kufika jioni, na unapofika jioni usiwe na matumaini kufika asubuhi. Lile ambalo linatakiwa lifanywe wakati ule katika la kheri lifanye kabla kusema kesho asubuhi mimi nitatoa. Kama leo tumeona tumefanyiwa michango hapa, kama mtu angelikuwa na uwezo wa kufanya pale pale afanye pale pale, kwa sababu hatuna dhamana na Allah kwamba jua litakuchwa na sisi tuko hai. Na vile vile katika la kheri ambalo waweza kulifanya sasa hivi wakati wa jioni lifanye, usilisubirishe asubuhi. Hakuna mwenye dhamana ambaye atafika asubuhi. Hiyo ni siri ya Allah tabaraka wa taala. Idha asbahta fala tantadhir almasa wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah wa khudh min sihatika limaradhika. Tumia vizuri uzima wako, afya yako kabla hujafikiwa na maradhi. Kuna ibada yatakiwa ushindane kuzifanya wakati kiwiliwili chako kiko vizuri. Utafika wakati utataka kusimama utashindwa. Waona wazee na wengine wagonjwa wanaswali kwenye viti. Hatusemi kwamba wanapunguziwa, lakini kuna mambo mengi yanawapita kwa sababu ya maradhi waliokuwa nayo na utu uzima waliokuwa nao. Wewe bado ni kijana, una nguvu, mashaallah, waweza kusimama hata masaa 4 ukafanya ibada. Fanya wakati huu. Usingojee wakati huo kila ukisimama mikojo yatoka kwa utu uzima. Kila ukisimama uwezi miguu yatetemeka. Fanya sasa hivi. Wala tantadhiri anasema natumia afya yako kabla hujafikiwa na maradhi. Wa min hayatik kabla mautik. Natumia uhai wako kabla hujafikiwa na mauti. Kwa sababu mauti yakifika basi kila kitu kimefungwa na Allah tabaraka wa taala. Idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalath. Tutumieni fursa tulizokuwa nazo za uzima na faragha kufanya yale ambayo yatachuma kheri, kuizichumia nafsi zetu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Bal ta'tihim baghtatan fatabhatuhum fala yastati'una raddaha. Na wakati huo kikija kiyama hali ya kuwashangaza, hakuna atakayeweza, hawatoweza kukizuia kisiwafikie. Wala hum yundharuna, wala wao hawatocheleweshwa kwamba subiri kwa kiyama kitasubirishwa kwanza wao wapewe japokuwa wiki 2. Hakuna atakayesubirishwa katika wanadamu. Wala qad istuhzi'a birusulin min qablik fahaqa billadhina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Allah tabaraka wa taala anamwelekea mtume wake kumpa maliwazo. Ukiangalia katika usulubu wa Qur'ani, aya nyingi zimekuja kumliwaza mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Asa zile aya zinazokuja kuzungumzia visa vya mitume wenziwe waliopita kabla yake. Haya yote ni kumuonyesha kwamba ma kunta bid'an minar rusuli, wewe si pweke katika mitume. Yaliowapata wenzio ndio haya unayoona leo yanakupata, wenzio pia yaliwapata. Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli, ambiwa subiri na wewe kama walivyosubiri wenzio wale mitume madhubuti wale waliopatwa majabali wale katika mitume ambao walipatwa na misukosuko kweli kweli, lakini walisubiri. Miongoni mwa aya hizo zenye kumliwaza mtume sallallahu alaihi wasallam ni hii. Allah anamwambia kwa taukidi na kiapo, wala qad
allamu waqi'atu fi jawabil qasam taqdiruhu wallahi laqad istuhzi'a birusulin min qablik. Na hapa vile kwa yakini walichezwa shere wenzio, walichezwa shere, walifanywa istizai mitume wengine waliopita kabla yako wewe. Fahaqa billadhina sakhiru, lakini yaliwakumba wale ambao waliwafanyia istizai, waliwacheza shere mitume, minhum miongoni mwao ma kanu bihi yastahziuna, yale waliokuwa wakiwacheza shere na kuwafanyia istizai mitume, yale yaliwarudi yakawaadhibu. Kwa hiyo hawa wanakufanya wewe kwamba ni mtume wa mchongo, kwamba wewe hauna asili ya kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Hizi ni shere wanakucheza wewe, lakini kumbuka hata wenzio waliopita pia walifanywa hivyo hivyo. Lakini mwisho ilikuwaje? Fahaqa billadhina sakhiru minhum ma. Hiyo ma hapo ilipo ism mausul mabni ala sukuni fi mahali rafu, ndio khabari ya fahaqa. Haqa ni fi'l madhi, faili wake ni nini? Ni hiyo ma, kwamba yaliwakumba wale ambao sakhiru minhum, walikuwa wakifanya shere na wakiwadhalilisha mitume miongoni mwao, ma, yale ambayo kanu bihi yastahziun, walikuwa wakiwafanyia shere mitume hao, yale mambo matusi waliokuwa wakiwatukana, ule urongo wakiwanasibisha nao, yale matokeo yao yalikuja yakawa ni adhabu juu yao kulipa yale ambayo walikuwa wakiyafanya. Maana yake kwamba haya wanaokufanyia wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam wenzio pia walifanyiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja yuko Kaaba ana swali, na wazee wa Kikuraishi walikuwa pembezoni, wao ndio ilikuwa baraza yao iko pale sana. Si kuna baraza vya watu kupiga porojo, na wao porojo walikuwa wanazipiga pale Kaaba, au kina Al-Walid bin Mughira, Utbah bin Rabi'a, Shaybah bin Rabi'a, Ubay bin Khalaf na wengineo wazee hapo, kina Abu Lahab, Abu Jahal, wana baraza zao wamekaa. Mtume alivyofika pale akaswali, lakini kumbe walikuwa tayari wamepanga kwamba wamemfanyia mengi, lakini haachi kuja pale. Kwa hiyo wakapanga kwamba ni nani atakwenda chukua uchafu uliotoka na mtoto wa ngamia. Vile Muhammad akisujudu wakamwekea ule uchafu juu ya mgongo wake. Akatokea mmoja akasema mimi nitafanya hivyo. Ambao afanya haraka, huyo jamaa akashakuja sasa. Kaenda chukua uchafu uliotoka na mtoto wa ngamia yule, akabeba vizuri mpaka mtume asujudu hivi akanamwekea juu. Subhanallah. Angalia ni namna gani watu ambao waliamua kumdhalilisha mtume kutoka kwa muumba wao subhanahu wa ta'ala. Basi mtume sallallahu alaihi wasallam yasemekana alikuwepo Abu Bakari pale. Baadhi ya riwaya sema alikuwepo mwanawe Fatima, wakamuondoa ule uchafu ule. Mtume anatokwa na machozi kwamba watu hawa nimeletwa nje waokoe na adhabu ya moto, lakini watu hawa hawaelewi chochote, wanafikia kumfanyia hivi mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ilikuwa ni haki ya Allah tabaraka wa taala kumliwaza mtume wake mara kwa mara, kwa sababu anakutana nayo yako nje ya ukawaida wa kibinadamu. Mambo mengi walikuwa wakimfanyia. Abu Bakari siku hiyo, na yeye ukiachana mtume, yeye siku moja naye ameenda hivyo Al-Kaaba pale, akawa anatangaza kumtangaza Muhammad. Basi alipigwa Abu Bakari mpaka akazimia, pigwa kabisa na watu wa Maka, akabebwa msega mpaka nyumbani kwake. Kufika nyumbani kwao, alipopata ufahamu tu, walipigwa wote yeye na mtume, kumbuka walipigwa wote na mtume. Sasa yeye alibebwa amezimia mpaka afika nyumbani kwao. Jambo la kwanza baada ya kuzinduka auliza, kaifa halu nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambapo wewe hali hii umetaka kufa, kwa nini ujiangaliziwe mwenyewe? Asema hapana, mimi ni nafuu, nataka njue mtume yuko kwenye hali gani huko sallallahu alaihi wasallam. Angalia watu walivyokuwa wanatesa wale wenye kusimamia dini. Al-kufru millatun wahid. Na hata leo haya yanawakuta madai, kwa sababu ukafiri ni njia moja. Yaliyomkuta mtume sallallahu alaihi wasallam, yaliwakuta maswahaba wake, yaliwakuta wema waliotangulia, ndio wanaowakuta madai wa zama zetu hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yati zamanun, yati ala nasi zamanun almutamassiku bidinihi kalqabidh ala aljamr, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Asema itafikia wakati
Mtume asema itafikia wakati kwa watu yule mwenye kushikamana vizuri na dini yake atakuwa ni sawa na mtu aliyokumbatia kaa la moto. Ukijifanya una dini, basi madhila ya walimwengu na shida misukosuko ndio itakuzingatia. Lakini kumbuka haya yote ni natija njema kesho mbele ya Allah tabaraka wa taala. Usiogope kutangaza dini ya Allah, usiogope kufanya dawa, kwa sababu hii ni sunnatullahi ala awliyaihi, ndio mwenendo wa Allah tabaraka wa taala alioweka kwa watu wake. Siku zote haki haipendwi, siku zote haki haipendwi, na yule ambaye atasimama kidete kuitangaza haki, basi atarajie kupata haya yoyote. Au labda uwe munafiki, maana wapo wanafiki leo mwanawe hivi, kesho yeye apronyoka enda toa taarifa za uongo hivi ili kudhuru waislamu wenziwe. Hawa hawezi kupata madhara hata siku moja. Lakini kama ni kweli almutamassik bidinihi, ukao umeshika vizuri dini yako, mtu wa ibada, wamtangaza Allah, basi lazima yatakukuta kama haya. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aya nyingi katika Qur'ani zimekuja kumliwaza asione kwamba ni yeye pekee, bali wenzio waliotangulia pia walipitia katika taratibu kama hizo. Wala qadistuzi'a birusulin, kwa hakika walifanyiwa istihzai mitume min qablika, kabla yako wewe Muhammad, fahaqa billadhina sakhiru minhum, lakini yaliwakumba wale ambao walifanya taskhiri na istihzai miongoni mwao, ma kanu bihi yastazuna, katika yale ambayo walikuwa wakiyafanyia istihzai. Yaliwakuta madhara makubwa katika zile istihzai wanazowafanyia mitume na wema waliotangulia. Qul, sema Muhammad kuambia hao, man yaklaukum bil-laili wan-nahari, ni nani atakayewalinda, nani anowalinda usiku na mchana, minar rahmani, asiyekuwa mwingi wa rehema. Ni nani? Wanadamu wana ulinzi wote wa Allah tabaraka wa taala. Tumeelewana wana ulinzi wa Allah tabaraka wa taala, lahu muaqibatu min amri yahfadhuna. Subhanallah, Allah tabaraka wa taala ameweka malaika kwa wanadamu ambao wanawahifadhi mwanadamu yoyote. Nitakupa mfano mmoja. Mtu aweza akalala porini, na haya Allah ameyatolea mfano kwenye Qur'ani. Baada ya hapa nitakueleza. Mtu aweza akapatwa na usingizi porini, au hata nyumbani kwake. Kwa wale vijijini, kuna vijiji ambavyo vina wadudu wakali, vina nyoka, vina wadudu wengine wakali, lakini watu wanaishi kule na maisha yanakwenda. Nani anawahifadhi na wanalala? Tumeelewana Kuna bwana mmoja asimulia, asema alilala na nyoka. Wajua vijijini nyumba hiyo ina matundu mengi, mtu alala kwenye kitanda kimetengenezwa na majani. Tumeelewana mtu alala hapo na familia yake, na humo manyoka ndio anotembea humo, mara mengi ametoka. Asema yafikia usiku nasikia kuzizimiwa, mwili wake wote kama akabana pumzi kufaganzi hivi. Hiki kitu gani hiki? Sio mnyama huyu. Basi akajisogeza polepole mpaka kaondoka pale kwenye sehemu aliolala. Kumwilika akuta njinyoka limejinyoosha sawa sawa na yeye. Kumbe ile baridi yule bwana naye ilikuwa pata ujoto wa kibinadamu. Lakini tizama Allah tabaraka wa taala, yule nyoka alijua huyu ni binadamu, lakini hakumdhuru. Lakini mwanadamu hakujua kama huyu ni nyoka. Nani aliyomhifadhi kwenye hali hiyo? Ni Allah tabaraka wa taala. Achana na hiyo kulala. Mashamba tunamomwenda, wallahi saa nyingine uwezo kupita njia wenyewe wanaita njia za panya. Njia uone miguu yako yakanyaga wapi uko chini. Umezungukwa na pori, waenda zako shamba au warudi kutoka shamba. Na humo mna majoka chungu mzima ambalo likikugonga uwezo usifike hapo kwenye nguzo. Man yaklaukum bil-laili wan-nahar, ni nani anawahifadhi nyinyi? Ni Allah tabaraka wa taala. Angalia Allah tabaraka wa taala alivyoonyesha ufundi wake kwa ashabul kahfi. Ashabul kahfi, vijana wale, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Allah anawasifu kwamba ashabul kahfi walikuwa ni vijana tu wadogo wanaochipukia, ambao katika mji wao ulikuwa akishirikishwa Allah tabaraka wa taala, wakaamua kupingana na mfalme wa pale,
kwamba sisi tuachie tumwabudu Allah mmoja, usitulazimishe kwenye dini yako ya ushirikina. Mfalme naye akakataa. Alivyokataa mfalme akawekea wanted kwamba ikifikia kesho kama mje kuja kwenye dini yangu mtawaua nyote nyinyi vijana. Vijana wakafikirishwa kwamba wasubiri kesho walete jibu kwa mfalme. Ndipo walipoondoka kwenye mji ule wakakimbia kusikojulikana. Allah tabaraka wa taala akawaelekeza katika pango fulani. Tumeelewana akawakimbizisha huko. Walivyofika huko Allah akawatoa uhai wao. Allah tabaraka wa taala anasema wadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada. Walipofika walipoanguka, kitu cha kwanza Allah alichokifanya ni kuyaziba masikio yao. Wadarabna ala adhanihim, Allah kayaziba masikio yao. Wenyewe wanasema katika hawasi al-khams, vile viungo vya hisia vitano, tumeelewana kiungo cha kwanza ambacho kinafanya kazi kabla ya chochote baada ya kiumbe kuzaliwa ni sikio. Na vile vile katika vyote katika kiumbe ambacho katika kiala ambayo inafanya kazi katika hivyo, hata mtu akiwa amelala ni sikio. Sikio linafanya kazi ukiwa uko macho na ukiwa umelala. Tumeelewana Allah tabaraka wa taala anasema yeye Allah ndio amewatoeni nyinyi kwenye matumbo ya mama zenu, la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afida. Allah baada ya kuwatoa wanadamu katika matumbo ya mama zao akawaekea vitendea kazi vya kumtambua yeye. Cha kwanza alichokitaja nini? Sikio. Kwa nini kimetajwa kwanza? Darasa letu lilikuwepo jana ile kwamba kuna vitu vikitajwa mwanzo vina ahamia katika Qur'ani. Sio kwamba kimetangulizwa tu kutajwa, kina intibah. Allah tabaraka wa taala ametaja sikio kwa mtoto kwamba ndio kiungo kinachofanya kazi katika hawasi za zile tano. Mtoto akizaliwa kabla ya macho kuona ni sikio. Kama hujaliona hilo, fanya hivyo, testi hiyo kwa wanao au kwa mtoto aliozaliwa aliyokuwa na siku 2-3. Peleka kidole hivi kwenye macho yake atakuangalia hivi. Lakini fanya atafanyaje? Atashtuka. Kwa nini? Kwa sababu sikio ndio kiungo cha kwanza katika hawasil khamsa ambazo zinafanya kazi kwa mwanadamu. Na ndiyo maana Allah tabaraka wa taala alipotaka kuwahifadhi ashabul kahfi katika lile pango ili wasipate usumbufu, walikaa miaka mingapi? Walabithu fil kahfi 300 sinina wasdadu 9. Walikaa miaka 309 katika lile pango, walikaa miaka 309. Allah tabaraka wa taala akaziba. Kitu cha kwanza alichowafanya ni kuziba masikio, maana sikio lina kawaida kufanya kazi mtu akilala na akiwa macho. Allah akaziba masikio yao ili wanyama watakopiga kelele huko wasisikie, watu watakokuja shaka na kulisha wanyama wao wasiwashtue, basi wakalala kimya kwa sababu Allah tabaraka wa taala aliwahifadhi. Na usidhanie kwamba wadudu hawafiki, yawezekana walikuwa wakifika, lakini Allah ndiye anowahifadhi kama ambavyo anatuhifadhi sisi. Sisi hatuna ujanja jamani. Tuna majinyama makali kama ya kusudia kutoka huko maporini kuingia mitaani wala hatuwezi kukaa salama. Tuna majinyoka makali makubwa lau kama yaamua kwenda, lakini Allah tabaraka wa taala ndio anotuhifadhi sisi kwa hikima zake na ufundi wake. Kwa hiyo anauliza qul man yaklaukum bil-laili wan-nahari minar rahmani, ni nani ambaye anawahifadhini nyinyi usiku na mchana kutokana na Allah mwingi wa rehema? Bal hum an dhikri rabbihim mu'ridun, bali hao washirikina ni wenye kupinga kumkumbuka na kumtaja zaidi Mola wao mlezi. Siku zote wao wanapinga kumkumbuka fadhila zake, kumtaja na kuzitaja fadhila zake. Siku zote wako mbali washirikina na makafiri. Lakini waislamu siku zote wanakumbuka kwamba ni Allah pekee ndiyo ambaye anawahifadhi na anawaneemesha usiku na mchana. Bali huma an dhikri rabbihim, bali wao wako mbali kabisa katika kumtaja Mola wao mlezi, mu'ridhun, wakiwa wanajiepusha nalo jambo hilo. Am lahum alihatun, au wao wana miungu wengine asiyekuwa Allah,
Allah anauliza am lahum alihatun tamna'uhum min dunina, au wao wana miungu wengine ambao wanawazuia wao badala yetu sisi. Wanao miungu wengine wanaohifadhi na matatizo kinyume chetu sisi. Jawabu, hawana Mungu wanaomtegemea kuwahifadhi wao na kuwazuia wao na mambo mengine isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Lakini vile vile hakunapo miungu ambao watawazuia wao na adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Tumeelewana am lahum alihatum tamna'uhum min dunina, au wao wana miungu wengine ambao watawazuia na adhabu zetu zisiwafike. La yastati'una nasra anfusihim, hiyo miungu wanayoitegemea haiwezi kujinusuru hiyo yenyewe. Wala hum minna yushabuna, wala miungu hiyo haiwezi kuwa sambamba na sisi katika kuwasaidia. Tumeelewana Waarabu walikuwa na jambo moja kipindi hicho. Mtu anapoikosea jamii fulani akitaka kupita kwenye safari zake, basi atafuta jitu la maguvu ili limsindikize kupita ule mji. Tumeelewana na haya Allah anayezungumza kwa Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam, anasema wala hum alayya dhanbun fa akhafu an yaqtulun. Hawa wana Israeli, mimi kuna dhambi nimeifanya, mimi naogopa wataniua. Kwa hiyo akataka apewe nani? Apate sahib. Tumeelewana apate sahib, awe na mwenziwe, kwa sababu amvushe kwenye kikinini. Na hivyo ndivyo ilivyo. Mtu akijiona ni mnyonge atafuta mwenzie kwamba twende bwana, kashachokoza watu huko. Na muwe makini na watu wa hivyo. Kuna watu wengine ni wachokozi kusudi, achokoza watu alafu hamwambii mwenziwe anaambatana naye kwamba nimechokoza watu, akifika washambuliwa, mwenzie ingia kwenye ugomvi ambao hakununua. Ndio ugomvi huu wa hawa washirikina na hayo masanamu, kwamba hayatoambatana na Allah masanamu hayo kuwasaidia hao kuokoka na adhabu ya moto. Hakuna hilo. La yastati'una nasra anfusihim, hawawezi wao wala hawatoweza hao kuzinusuru nafsi zao na moto. Wala hum minna yushabuna, na wala wao hawatofanywa kuwa pamoja na sisi kwa nusuru wao. Yushabuna mina suhba, hawatopata usuhuba kwetu sisi wao eti kuwa nusuru hao watu wao wale waabudu hao washirikina, na hiyo mizimu yao na ibada zao hizo hazitokuwa na nafasi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kama wataka ibada yenye raha, muabudu Allah tabaraka wa taala. Tuelewana jitangulize mbele kwa Allah, jisalimishe kwa Allah, basi Allah atakuwekea ulinzi wa aina yote. Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan-nuri ila adh-dhulumati. Allah ndiyo mlinzi wa wale walioamini, anawatoa walioamini katika kiza cha ukafiri na ushirikina, anawapeleka katika nuru ya imani na Uislamu. Ndiyo kazi ya Allah, ulinzi wake. Walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut, ama wale washirikina na makafiri walinzi wao wanawategemea ni taghuti, ibada hizi za kishirikina. Yukhrijunahum minan nur, siku zote ibada hizo zinawatoa wanadamu katika nuru ya Uislamu na imani ila dhulumati, na inawapeleka katika kiza cha ukafiri na ushirikina. Mwenyezi Mungu atuepushe na hayo. Kwa hiyo kama utaka mlinzi wa kweli ambaye hashindwi, mlinzi huyo sio hao walinzi wengine hawa mpaka achinjiwe kuku. Ambia bwana lete kuku wa kijani wa mwekundu, lete kuku sijui wa rangi 6. Yote ya nini? Mlinzi gani mpumbavu asiokuwa na akili huyo, asiokuwa na uwezo mpaka apewe kuku? Sasa kuku ndio nini? Ndio akulinde wewe, na atapewa kuku na hana ulinzi wote. Uongo tu, kudanganyana. Leo majumba yetu yamejaa mavyupa, yamejaa mahirizi, yamejaa mapembe. Sehemu zetu za biashara zimejaa vijikaratasi, tumejaza chungu vikorokoro kabisa. Mwataka ulinzi gani? Yeye aliyokuumba ashindwaje wewe kukupeleka anavyotaka yeye? Yani Allah akuumbe kiumbe chake, alafu akuachie wewe udhalilishwe, alafu kuwe na mlinzi mwingine zaidi ya yeye. Jamani, mbona tuamkosea Allah jamani? Riziki yaletwa na talasimu linofungwa kwenye sehemu ya biashara. Riziki yaletwa na kichupa kilichofukiwa katika sehemu ya biashara.
hii basi haina maana Allah ameshindwa basi kutulea sisi kama twalewa na binadamu wenzetu wanatuandikia matalasimu kwanza. Jamani, kila kitu kipo. Allah amekiweka formula, yote ipo. Yote itamfikia mtu kama vile alivyo. Tusiadaike, tutakeni ulinzi kwa Allah. Idha sta'anta fasta'in billah wa idha sa'alta fas'alillah, au kama kala sallallahu alaihi wasallam. Wataka msaada, mambo yamekukinga, mambo yamekuelemea, omba msaada kwa Allah, ashindwi. Wataka una shida yako, wataka msaada, muombe Allah tabaraka wa taala, atakupa. Yeye ndiye aliyokuumba, yeye ndiye anakupa pumzi. Hivi kama Allah atakata pumzi zake, hao watatupa pumzi nyingine za kupumua? Allah kweli ni mwingi wa rehema. Hebu angalia pumzi tunavyozipata. Ingelikuwa pumzi zinajazwa sheli kama mafuta, maana kila mmoja akiangalia mtungi wake, huyu aona mtungi huu kesho unifikishi pumzi yangu. Yule mwingine aona pumzi yake, mtungi wake magharibi haifiki. Yule mwingine aona hivi, wafikiri sheli kungekwaje? Mmekutana watu 20,000, kila mmoja kwambia mimi sifiki kesho. Mimi niache mimi kwanza. Hii foleni niache mimi baki. Wewe waona hizo sheli zingekwaje? Alafu pumzi hizo sio kwamba wajaziwa kwenye mtungi wako bure kama unavyojaza mafuta. Kuna watu humo wangelikuwa hawapo mpaka leo. Watu wangelikuwa hawapo kwa sababu tajiri kwanza angetanguliza ongo kwa mwenye sheli kwanza ili aipe mbele. Haya, mimi na wewe ungekuwa mtu wangapi? Yezekawa wewe wafa kesho, lakini kesho ishaje haiko full. Kama unavyokwenda chukua tiketi za ndege au za basi, ambapo kesho gari imejaa. Na wewe kijimaskini umeenda na 200 zako ujaze pumzi za siku 2, sogeze utafute pesa, waambua tuna wiki nzima hapa sheli yetu hatuna nafasi. Lakini Allah tabaraka wa taala kwa ukarimu wake kaeka pumzi ziko mikononi mwake. Ili walitufundishi kwamba haya mengine pia yako mikononi mwake. Haya ya riziki, haya sijui ya nini, yote yako mikononi mwake. Twadanganywa jamani. Ukitaka kwa Allah muelekee, Allah atakufungulia kila kitu. Tuwafundishwa kila siku kwamba tusimame usiku, Allah anakuja katika uungu wetu wa kidunia huu. Anasema yuko wapi mwenye shida nimtatulie shida zake? Yuko wapi alionikosea nimsamehe dhambi zake? Lakini tumelala. Tuamka hapo tuenda kwenye vibanda huko, banda umiza wenyewe wanaita, uenda mlilia mtu shida ya utajiri, yeye mwenyewe umempelekea 10,000. Haya, kama ni utajiri, kwa nini yeye asijitengenezee utajiri mapema? Yeye achukue 10,000 yako na yeye akutengenezea utajiri, wewe ukafanikiwe. Wanadamu tumepigwa na kitu kizito kwenye vichwa vyetu. Tumepigwa na vitu vizito. Yaani uenda mlilia mtu shida, ukimuona yeye mwenyewe ana shida, wewe ndio utakiwa umsaidie yeye. Mzee, nimekuja mimi pale kazini sipaelewi, kuna watu wamenikalia vibaya. Hakuna mjukuu wangu, itakuwa jema tu, utapata mali tu, wewe utapata. Lakini yeye mwenyewe kavaa kijinguo hicho cha ovyo, kajenga kijibanda hicho mpaka uiname ndio uingie. Wewe watu wa kwenye bangaluu huko na gari iko nje, lakini unamlilia shida hiyo. Yeye ndio aje kulilia shida, wewe kutoka huko unamlilia shida wewe. Saa ma tahkumun. Kweli maamua mambo mabaya kabisa. Kwa hiyo Allah anatufundisha kwamba amlahum alihatun tamna'uhum min dunina, hivi wao wana miungu wengine ambao wanawazuia wao kutokana na adhabu zetu. La yastati'una nasra anfusihim, miungu hiyo haina uwezo wa kujinusuru hiyo yenyewe. Tumeelewana? Hao wenyewe hawezi kujinusuru na kujisaidia. Wala hum minna yushabun, na wala wao hawako pamoja na hawaweki pamoja na sisi kuwanusuru wao wanaotaka shida. Hawaweki pamoja na sisi. Bal matta'na haula'i wa aba'ahum, Allah anasema bali tuliwastarehesha hao pamoja na baba zao, hata tala alaihimul umur, mpaka umri wao ukarefuka. Tuliwaneemesha sana. Hakuna ambaye hajaneemeshwa wala hajafikiwa na neema ya Allah tabaraka wa taala. Sote tumezama katika neema za Allah tabaraka wa taala. Mojawapo ni hiyo pumzi. Tuelewana Mojawapo ni hiyo pumzi ambayo Allah tabaraka wa taala ameitoa majanan, Waarabu wanasema ameitoa free of charge. Hakuna kulipa
ukapata nini. Na angalia Allah tabaraka wa taala, wanazuoni wanasema kuna vitu zaidi ya viwili ambavyo Allah tabaraka wa taala ameviweka kama mukawimati hayati liinsan. Mwanadamu amepewa vitu karibia vitatu ambavyo ndio mzunguko wa maisha yake ya kila siku: chakula, maji na pumzi. Chakula, wanasema mtu aweza akavumilia mwezi mzima akakaa bila kula na akasurvive, hata kama atakuwa amedhoofika. Tumeelewana hata kama amedhoofika aweza akakaa mwezi mzima ndipo akafa. Maji haya, wapo wanaosema mtu aweza akasurvive siku 7 ndio akafa. Hawezi kufika mwezi wala wiki 2. Hawezi kafini. Pumzi, Allah tabaraka wa taala ili ameliweka mtu hawezi kumaliza dakika. Akikosa pumzi dakika 1 hakuna anakuwa amesurvive. Ndiyo maana chakula kimewekwa muda mrefu, kwa sababu mtu aweza akasurvive, akapotokea mtu wa huruma akampa japokuwa embe akala. Tumeelewana Mwezi mzima watu wamekuja kugundua, labda huko wamekuja, jamaa huyu anasua, huyu aonekana muda mrefu, mpelekeni akapate drip kwanza, wapewa chakula na nini, una survive. Kwa hiyo wanadamu waweza kusaidia katika chakula. Ndiyo maana Allah tabaraka wa taala ameirefusha kusurvive mwanadamu kukosa chakula. Wanadamu waweza pia wakakusaidia kupata maji ukasurvive baada ya kukosa maji labda kwa wiki au siku 3. Tumeelewana Lakini hakuna mwanadamu anaweza kukusaidia pumzi. Ndiyo maana Allah akabakia nayo, na ndiyo maana ikawa ni muda mchache kusurvive mwanadamu katika pumzi. Akalibakia nalo yeye mwenyewe, kwa sababu lau ingelipewa mwanadamu uwezo wa kumsaidia mwenziwe pumzi, amemkuta mwenziwe ana siku 3 ameishiwa na pumzi, enda mwisho, alafu mbaya zaidi ikawa ni wale ambao walikuwa wanagombania nafasi kazini au walikuwa wamegombana pale mtaani, wafikiri atasemaje? Wewe kufa na sikupi chochote kwenye pumzi yangu. Lakini Allah kutaka iwe kwenye milki ya mwanadamu. Jamani, tuna neema nyingi ambazo Allah tabaraka wa taala ametuneemesha sisi. Ni sisi wenyewe ukaidi wetu wa kutomtambua Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo anasema bal mata'na haula'i wa abaahum, bali sisi tumewastarehesha sana wao pamoja na baba zao, hata taala alaihimul umur, mpaka umri ukawarefuka. Afala yarawna, hivi hawaoni kwa mazingatio, anna na'til ardha nanqusuha min atrafiha, kwamba sisi tunaielekea ardhi huku tukiipunguza ncha zake. Hivi hawaoni neema tulizowapa hizo katika maisha ya kidunia, lakini wajue na waangalie kwa mazingatio kwamba ardhi sisi tuifinya, tuipunguza ardhi. Anna na'til ardha nanqus min atrafiha, sisi tuiendea ardhi na kuipunguza ncha zake. Ardhi inapungua, na hili ni somo ambalo Allah tabaraka wa taala amelitoa miaka 1400 iliyopita. Ardhi ina upunguaji wa aina 2 kuu, wanazuoni wa tafsiri katika kuifasiri aya hii. Vipi Allah anaipunguza ardhi? Wanasema baadhi yao kwamba maji yanakula fukwe. Tumeelewana wale ambao watakuwa wameshatembelea katika, sijajua katika mialo ya huku ziwani, mimi nazungumzia ile mialo ya kule baharini zaidi. Ukienda Bagamoyo, ukienda Pangani, ukienda Tanga, Lindi, Kilwa, utakwenda kuta magofu yako kwenye maji, majumba ya kale yako kwenye maji. Usidhanie kwamba nyumba zile zilijengwa kwenye maji kipindi hicho. Zilikuwa nchi kavu, zilikuwa ardhini, maji yalikuwa yanaishilia mbali. Tumeelewana Wale ambao wameshafika kwenye sehemu hizo nafikiri watakuwa wananielewa nini nasema. Kwa hiyo kila siku zinapoenda, Allah tabaraka wa taala maji ndio yanakula ardhi polepole, inasogea mpaka yale majumba mengine yako katikati ya maji. Hiyo namna ya kwanza, namna Allah anavyoipunguza ardhi. Namna ya pili ya Allah tabaraka wa taala anavyoipunguza ardhi, wanasema wanazuoni kwamba ni kule kuingia katika Uislamu baadhi ya watu wa nchi ambazo hata mwanzo zilikuwa hazina Muislamu hata mmoja. Leo tukizungumzia kama Denmark,
tukizungumzia kama Australia, ni nchi ambazo ilikuwa uwezi kuhisi kwamba kuna Muislamu hata mmoja. Leo Allah tabaraka wa taala nchi hizo amezitoa, kuna Waislamu tena wazawa. Tumeelewana? Maana yake Allah tabaraka wa taala ule ukafiri au upunguza na Uislamu au nini? Sio, mmeelewa? Ule ukifanya tathmini utakuta wanaoingia kwenye Uislamu ni wengi kuliko wanaoritadi. Mwenyezi Mungu atuepushe. Wanaoingia kwenye Uislamu ni wengi kuliko wale wanaoritadi kuingia kwenye ukafiri. Maana yake kama ardhi ya Waislamu inazidi kutanuka na ardhi ya kikafiri inazidi kufanya nini? Kubana. Allah tabaraka wa taala lilisema hili miaka hiyo na leo linathibitishwa. Leo siku moja namsikia mchungaji mmoja katika nchi yetu hii ya Tanzania asema watu wa Ulaya wamekosea sana kukaribisha wakimbizi wa nchi za Kiarabu, kwa sababu miaka 50 ijayo Ulaya itakuwa na Uislamu kuliko Ukristo. Huyu ni mchungaji azungumza kwenye vyombo vya habari. Sasa mimi natamani kipindi hicho nisiwepo Uislamu ukitawala dunia. Wanachukiawa, wanachuki kweli kweli. Asema naomba watu hawa wanakaribisha watu hawa waingie, wanawapa uraia, wanawapa nini. Hii ni dalili kwamba Uislamu baadaye utakuwa na nguvu Ulaya na Ulaya itatawaliwa na Uislamu. Naomba Mungu, wajua tena wakisema yeye, naomba Mungu mimi nisifike kipindi hicho. Wapi wewe utazuia kazi ya Allah? Allah mwenyewe kashasema hapa. Anasemaje Allah tabaraka wa taala? Afala yarawna anna na'ti al-ardha nanqus min atrafiha. Tayari Allah alishasema Ukristo ataufifinyiza au dini hizi nyingine atazifisha, Uislamu utatawala katika. Hii ipo na dalili zote zaonekana. Leo ukiangalia Ulaya makanisa yanafungwa. Dini za Ulaya zimebakia za kwenye kitambulisho, I am Christian, basi imeandikwa pale basi, lakini hana ibada, hana nini, au kuvaa misalaba, ndio imebakia dini hiyo. Lakini hakuna ule uhalisia kama walivyokuwa Waislamu wakiwabize na ibada zao. Hakuna. Ulaya imekwisha kabisa. Tumeelewana? Bali ndio hao ambao wamewaletea wenzetu dini huku, ndio hao wanawaletea pati tu ushoga. Bwana, ushoga unatoka wapi? Mbona tuwaficha? Hii ndoa za jinsia moja ni wao wale waletea wenzetu dini. Hawa wamewaletea dini, waliwadanganya kwenye dini mpaka wamehamasika. Sasa hivi wanawaborongea zaidi, wanawaletea ndoa za aina moja. Uislamu utabakia kuwa ni dini ya haki, haichezeleki. Tumeelewana? Na utaenea Uislamu kwa sababu ndiyo haki ya ulimwengu. Ulimwengu wenyewe umekaa Uislamu. Ma min mauludin illa yuladu ala fitra. Hakuna kiumbe kilichozaliwa isipokuwa kinazaliwa katika maumbile ya Kiislamu. Wazazi ndio watakuwa wabaya hawa atakao watoto wale waingizwe kwenye Ukristo au waingizwe kwenye Umajusi au kwenye Uyahudi. Lakini kiumbe chochote kinachozaliwa katika wanadamu anazaliwa tayari akiwa na formula katika mwili wake ya Uislamu. Wazazi ndio wanaoharibu. Afala yarawna, hivi hawaoni kwa mazingatio. Tumeelewana? Anna na'til ardha nankusuha min atrafiha, kwamba sisi tumeielekea na tunaiendea ardhi na huku tukiipunguza ncha zake. Afahumul ghalibun, hivi wao watakuwa ni wenye kushinda kweli kwa dini zao hizo na ibada zao za kishirikina? Hivi kweli wataweza kushinda? Watakuwa ni wenye kushinda? Hawezi kushinda. Inna lanansuru rusulana, Allah tabaraka wa taala asema sisi tutawanusuru mitume wetu, walladhina amanu, na wale ambao wameamini. Ukiwa una imani basi utanusuriwa kama alivyonusuriwa nani? Alivyonusuriwa mtume wa aina yoyote wa Allah tabaraka wa taala. Qul innama, sema Muhammadi, hakika si jinginelo, undhirukum bilwahi, mimi na watahadharisheni kupitia wahi. Inama tumeielezea juzi katika darasa, ni katika turqul hasri. Waarabu wanasema maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam
anataka kujifungamanisha na kazi alioletewa, sio kazi nyingine. Kazi alioletwa mtume ni ipi? Ni kuwaofisha watu. Je, kuofisha kwake anaofisha kupitia nini? Anapitia wahi tu. Ndio maana ya inama, kwamba yeye mtume kigezo chake na nyenzo yake katika dawa ni wahi, kama vile alisema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah ananukuu kwamba yeye hazungumzi kwa matamanio ya nafsi yake, anachokizungumza ni wahi. Kwa hiyo watu wa Maka na washirikina na wengineo wanasumbuka zaidi kumtambua na kumuelewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad azungumzi kwa utashi wa maneno yake na nafsi yake, anachozungumza ni wahi, amefundishwa aseme hivyo na muumba wa ulimwengu. Kwa hiyo hapa pia anasema hivyo hivyo, qul, sema kuambia hao, inama, hakika si jinginelo, undhirukum bil wahi, na watahadharisheni kupitia wahi. Tahadhari zangu kwenu nyinyi zote kupitia maelekezo ya Allah tabaraka wa taala kupitia wahi wake. Wala yasma'u summu du'a idha ma yundharun, na wala hawatokuwa ni wenye kusikia viziwi wito idha ma yundharun, pale wanapokuwa ni wenye kutahadharishwa. Viziwi hawasikii, hata ukimtahadharisha hawezi kusikia. Hapa utakuta katika watu wa tafsiri wanasema kuna tashbihi, kuna kufananishwa. Makafiri na washirikina wanafananishwa na nani? Na viziwi. Kwa sababu kiziwi ukisema hakusikii wala hakuelewi, na mshirikina na kafiri ndio hivyo hivyo. Aliyoyasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamekufa watu katika ukafiri wao. Mmoja wapo ni ami yake Abi Lahabi. Allah tabaraka wa taala anasema, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Sura hii yateremka Abu Lahabi yuko hai. Sura hii yateremka Abu Lahabi ayasikia maneno haya yakisomwa pale Maka, lakini hayakumzindua kwa kuwa tayari Allah tabaraka wa taala aliyoyasema lazima yatukie. Na sura hii, suratul Lahabi, ni katika moja ya maneno ya Allah yanaonyesha muujiza wa Qur'ani. Pale tukiambiwa kwamba Qur'ani ni muujiza mkubwa aliopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja wapo ni surati Lahabi. Kwa nini? Abu Lahabi alikuwa na uwezo wa kusilimu hata kuekti. Tumeelewana? Qur'ani siyasema yeye ataingia motoni na mke wake, basi angelitangaza hata kwa uongo kwamba jamani, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ili watu wapate kusema kwamba Muhammad na Mungu wake ni waongo. Kule Qur'ani yasema Abu Lahab ataingia motoni, huko Abu Lahab kasilimu. Lakini aliweza kufanya hivyo kama alivyoyasema Allah tabaraka wa taala atakuwa mtu wa motoni, na ndivyo alivyokuwa mtu wa motoni. Hii ni kuonyesha kwamba Qur'ani ni muujiza wa Allah tabaraka wa taala. Yaliyoletwa kwenye Qur'ani Muislamu siwe na shaka nayo, yote yatatokea hata kama hajatokea. Yatatokea hata kama hajatokea. Nitakupa kisa chengine ya mambo ambayo yalizungumzwa kipindi hicho. Kipindi hicho hayakutokea, lakini sasa hivi yametokea na tuyaishi. Allah tabaraka wa taala anasema, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wazina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah tabaraka wa taala akizungumzia farasi, akizungumzia punda, nyumbu. Wakati huo wa maswahaba na mtume ilikuwa ndiyo vyombo vya usafiri vya kisasa kwa wakati huo. Mtu akiwa na farasi, basi mwenzie asiokuwa na farasi kusafiria amuonea gera, jamaa kapanda farasi leo. Mtu akipanda punda aonekana ni mtu wa kileo kipindi hicho, kwa sababu ndio ilikuwa ni vyombo vya usafiri. Kwa hiyo Allah anavisifu vyombo vya usafiri kipindi hicho, wal ghayla wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha, na tumewaumbia nyumbu, farasi, punda ili mpate kupanda, wazina, na ili mpate kupata
furaha ya kuangalia wanyama wenu. Wa yakhluqu ma la ta'lamun, na Allah tabaraka wa taala anaendelea kuwaumbieni vyombo ambavyo hamjavijua. Hiyo miaka 1400 usafiri watu walikuwa wategemea nini? Punda na farasi. Allah anasema wa yakhluqu ma la ta'lamun, na Allah ataendelea, ameleta kwa fi'il mudhari wa yakhluqu kila yawmin huwa fi sha'ni, kwamba anaendelea kuumba vyombo vya safari ambavyo nyinyi hamvijui. Na kweli wakati yashuka aya hii, kina Abubakar na kina Umari hawakuona baskeli, haikuwepo pikipiki, haikuwepo gari wala treni wala meli wala ndege, lakini Allah ameumba kuumba kwenye zama zetu hizi. Sasa utasema Qur'ani ni maneno ya halifulela ulela ambayo yamepitwa na wakati, na nawapa bishara. Huenda Allah tabaraka wa taala miaka 100 ijayo watu wakagundua vyombo vya usafiri sio hivi, wakati kipindi hicho sisi hatupo. Yawezekana watu kipindi hicho teknolojia imekuwa kubwa, watu wasafiri na upepo tu. Tega upepo enda zake Tanga, huko Mwanza enda zako Tanga. Huenda ikawa hivyo. Kwa sababu kina Abubakari hawakuwa na fikra hizo kwamba kutakuja jindege libebe watu lile juu. Leo katika maajabu ya teknolojia ni ndege. Tumeona ni ndege. Imnabeba watu zaidi ya siku moja niko Dubai, natoka Dubai naenda Karachi Pakistani masomoni. Tulipandishwa ndege, ikawa mimi nina wasiwasi kwamba leo tutainuka sisi. Wakati natoka Dar es Salaam naenda Dubai, tumeenda na kijindege cha wastani. Lakini Dubai kwenda Karachi, jindege lile nasema subhanallah, leo tutainuka sisi. Dude ukiwa pale hizo wa nyuma waona kule kwenye ule ukuta, na mbele nao waangalia hivyo kama kwenye ukuta huko. Sema subhanallah, nitaona leo. Lakini ndiyo ndege yenye starehe huko juu ile na utulivu kuliko hivyo vijichata ambavyo kiwingu kikija cha bwa hivi. Ni nani aliyofanya hivyo? Ni Allah. Kama wawafufua kina Abu Bakari, kama wawafufua kina Suhaib Rumi na maswahaba wengine, watakujaona haya ni mambo ya ajabu, hawakuyaishi. Kwa hiyo haya yote yanaonyesha kwamba Qur'ani haipitwi na wakati. Sio kama vitabu vya wenzetu kila siku kuna toleo jipya. Kila siku kuna toleo jipya laenda na dunia, lakini Qur'ani haipitwi na dunia. Qur'ani yaliyokuwa mbele ndio wanaikuta Qur'ani ishayasema mpaka kiyama. Tumeelewana? Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema wala yasma'u summu du'a idha ma yundharun, na wala hawasikii viziwi hawasikii wito pale wanapotahadharishwa. Ndio hawa makafiri na washirikina hawa ni sawasawa na viziwi. Muhammad hawa utapata tabu. Hawa ni sawasawa na viziwi. Kiziwi ukimuita ageuka. Ndio hawa wana masikio lakini hawasikii. Tumeelewana? Wala in massatuhum nafhatun min adhabi rabbika la yaqulunna, na wanapopatwa wao na adhabu ndogo tu, wanapopatwa wao na kitu kidogo tu katika adhabu ya Allah tabaraka wa taala, ameleta kwa ismu marra, nafha ay nafhatun wahida. Wanapopatwa na jambo dogo, upepo mdogo tu wa adhabu, tizama Allah tabaraka wa taala anaita upepo mdogo wa adhabu. Lakini ukiambiwa upepo mdogo wa adhabu, adhabu ya Allah ina udogo. Tumeelewana? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyozungumza kuhusu adhabu ya motoni, adhabu ya chini ya mtu wa motoni. Ya chini ni mtu kukanyaga kala moto, ubongo ukatokota kama chungu cha maharage. Ndio adhabu ya chini. Sasa usiulize adhabu kubwa itakuwaje. Wala immasatuhum nafhatun min adhabi rabbika, na wallahi hao wanapopatwa na upepo mdogo tu katika adhabu ya Mola wako, la yaqulunna ya wailana, wanasema wale wetu, maangamizi yetu, inna kunna dhalimin, kwa kweli sisi tumekuwa ni madhalimu wa kuzidhulumu nafsi zetu, na tumekuwa ni madhalimu wa kumdhulumu Allah tabaraka wa taala. Hawana uthubutu. Vitimbi vyote hivyo wanavyomfanyia mtume, lakini wakionjwa kidogo na Allah ulialia. Tumeelewana? Wanapoonjwa kidogo na Allah basi upiga kelele, lakini hawana nguvu zozote. Hawa ni maneno, na ndivyo walivyokuwa makafiri. Hao walikuwa hivyo wakipiga kelele. Hata majikafiri haya kipindi hiki
pia ni hivyo hivyo. Likipewa mafua siku mbili tu basi pua za wanyekundu kwa kujificha na kujifikisha ili kutoa makamasi. Lakini nini? Hawana uwezo wa kukabiliana na adhabu ya Allah. Allah amewaangamiza watu hawa kupitia ukelele. Uwezo ukaliona kama ni jambo la maajabu. Wanadamu wako walioangamizwa kwa ukelele mmoja tu, sayhatan wahida, watu wote wakaanguka. Wako watu walioangamizwa na upepo. Tumeelewana upepo tudammiru kulla shay'in biamri rabbiha. Upepo uliokuja ukao unavunja kila kitu kilichokuwepo kwenye sehemu zile kwa amri ya Mola wake. Watu wameangamizwa hivyo. Wako watu walioangamizwa kwa kuzamishwa ardhini wakaenda, kama alivyokuwa Karun, jamaa aliopewa mali nyingi haijawahi kutokea, akafanya ufisadi, akafanya uharibifu, akajisifu akili zake kwamba mali hizi ni kwa kuwa mimi kichwa changu cha chaji, akasahau kwamba Allah ndio aliyomnemesha. Allah akaiambia ardhi, fa khasafna bihi wa bidarihi al-ardha, tukamzamisha yeye na mali zake zote katika ardhi. Anaenda ardhini mpaka leo huko, ajulikane atashidia wapi. Tumeelewana? Kwa hiyo hawa makafiri pamoja na inadi zao zote, vituko vyao vyote, lakini Allah akiwatia kwenye mikono yake, basi wanakuwa ni wenye kupiga kelele na kulialia. Wala immassatuhum nafhatun min adhabi rabbik, na wallahi wanapopatwa wao na upepo mdogo tu katika adhabu ya Mola wako, la yaquluna ya wailana, wanasema kwa majuto, ole wetu sisi, inna kunna dhalimin, kwa kweli sisi tulikuwa ni wenye kudhulumu. Lakini itawasaidia nini? Tayari wameshaingizwa katika adhabu ya Allah. Mwenyezi Mungu atuepushe na hayo. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.